Nĩ ngatho cia mwanya mũrori wa Kĩyo TV gũkorwo kĩnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ nĩ Friday ya tariki 13 mweri naguo nĩ wa Kĩhu mwaka wakwa wĩgũtinda thayũ na ithuĩ nĩ twagĩgĩũka na rwĩga rwĩ mbemba-inĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti itiganĩte na ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui Wagaku na tukĩambĩrĩria atĩ mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa ũgĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ akĩũrĩtie atongoria matige kwĩyenda na gũtiga gũkorwo na nyota ya mbeca ĩndĩ makorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Oho akĩmorĩtie gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ waikorwo ũrĩ na thayũ rĩrĩ maũndũ ma ũteti mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Kenya inatoa mafuta Turkana sasa, tukiongea hapa saa hii imeanza mikakati, but it is very wrong, it is diabolical that tunakuja maneno ya mafuta, Kenya inafukua mafuta badala ya Kenya kusaidika. Watu tumepea kura waongoze, ndio wameenda kuweka ubinafsi ati mafuta ya Turkana sio ya Kenya, ni ya mtu. Hiyo kitu mtu anafaa kuwa very ashamed for putting their personal ambition in such a national issue. Mafuta ya Turkana number 1 lazima ifaidi wananchi wa Turkana na ifaidi wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo hawa viongozi wanajihusisha na maneno ya mambo ya mafuta ya Turkana. Please my friends, tafadhali na waomba tuweke grid chini for now. Let us put Kenya first. Na hii mambo ya mafuta tuangalie vile itafaidi Kenya, sio mtu. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa, hiyo railway inatumia pesa ya umma, lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali, hata kama reli inajengwa, kwanza tujenge reli ya kusaidia watu wa Turkana na wananchi wa Kenya wenye wanakaa Turkana, vile watasafiri kuja Nairobi na vile watasafiri kwenda Mombasa, before we think about misappropriating public resources to build a railway to benefit a private person. Atongoria makĩũragio matige mũkoroko thibitarĩ wa Wanini Keriri Magereza level 4 nĩ ũhingũrĩtwo na ũtanyĩtwo gũkorwo gĩtungatĩra oho hamwe na mũingĩ. Ũũ nĩ kũringana na Sarume wa Irimũ na ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera, akiuga arigitani a njera na a Kiambu magũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra motungata nĩ magacĩra ona makĩria. Thibitarĩ wa Wanini Keriri Magereza level 4 ũrĩa ũrĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambĩrĩirie kũheana motungata matiganĩte na ũtanyĩtwo gũtungatĩra oho makĩria ma 60,000 guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na Sarume wa Irimũ, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera, ahinyĩrĩrie thibitarĩ ũyũ toho ũrĩtungatagĩra ona mũingĩ nĩ ũkũgunĩkĩra oroho. Aongereire na kuga rũhonge rwa njera nĩ ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtigĩrĩra arigitani a kaunti ĩno nĩ manyitanĩra na a njera kugashirithia motungata. I want to thank the entire team for the operationalization team for the good work and the RRI effort that they have made to make this happen so that we comply with the presidential directives. I believe we are all aware that universal healthcare is one of the pillars of the bottom-up economic transformation agenda. Already we are registering all our inmates to SHA, and all our officers are migrating to use fully of SHA effective 1st of April, and therefore it is timely that this hospital be available to all our staff and our inmates as well as the community. Mwandĩki mũnene ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Ouma Oluga augĩte thirikari nayo nĩ gũthiĩ na mbere na kũigithia harĩ macini iria irabataranĩka thibitarĩ-inĩ ũcio. And that is also important for this country as far as economic development is concerned, continues to happen and is not threatened by disease. And that is why we are keen to ensure that every single Kenyan gets the message clearly, but more importantly, that they meet the government halfway. The government has already put in a lot of money to ensure that primary health care is sorted. We have put in more than
25 billion Kenya shillings to ensure that primary healthcare services, that is level 2 and level 3, are free. And His Excellency the President has kept saying, walk in, walk out. Commissioner Patrick Arandu augite motungata ma urigiti ni kindu gia bata kuri o Mukenya na uguo thibitari icio ni ugucangira hanene hari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri. Environment of our officers, improve service delivery, motivate staff and strengthen the public image of our institutions. We also recognize the importance of partnerships in achieving these goals. Going forward, the service will continue to strengthen collaboration with the key stakeholders, development partners and other government institutions to ensure that our people not only gain access to better health care services, but also specialized services. Na tukiri o cigie ugima wa mwiri mwandiki mukaru no gwitwo Mary Muthoni na niririe hahuya ugwati wa muingi kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na mai ma giko akiuga maya maumanite na mbura iria ikoretwo igithie na mbere na guthanda na mene tiganite akiuga maya macungeirio ni mitaro iria ikwamite mai ma giko. Kumshukuru Madam PS kwa kutupatia nafasi kama hii mwezi wa Ramadhani. Takbir. Ni heshima kubwa sana. Sio heshima mchezo. Ni heshima. Hii ndio mara ya pili, najua mwaka uliopita madam ulituandalia pale na hakusahau tena. Hata mwaka huu ametupangia iftari. Ukulima katika hii country yetu, sisi ndio tunaongoza hiyo mambo ya fertilizer. I hope wakulima wako hapa wamejiandikisha mambo ya fertilizer. Mmejiandikisha? Tuende kwa mashamba tulime. Kwa sababu serikali itafanya yake, lakini sisi pia lazima tufanye nini? Tufanye yetu, tusikue tu watu wa kulalamika. Viongozi wanaombewa. Na kiongozi anaombewa ndio afikirie ile maneno yote ambayo anayofanya, akumbuke wale watu wake. Sababu tukimtusi, mafikira itamsumbua na hataweza kufikisha pale alikuwa anataka kufika. Inakuja na madhara nyingi sana saa zingine. Na saa zingine pia inakuja na baraka. Tafadhali, kama wewe unaona mambo kama ya malaria, mambo ya kolera, mambo ya bilharzia itakupata, ile maji ikifika pale kwako kwa mlango, make sure umeiteremsha. Umeikatia mtaro, imeenda. Tusikuje tukapatwa na magonjwa yenye tunaweza tukapuuza pale kwa manyumbani metu. Sababu magonjwa mengi inatupata na tunaweza tukayazuia. Ukiangalia ugonjwa kama malaria, lala chini ya neti. Ukiangalia ugonjwa kama kolera, make sure umekulia bakuli ikiwa safi na chakula iliyo safi. Na pia saa hii unaweza pata kuna mikasa mingi sana katika barabara. Kama wewe ni mtu wa kuendesha gari, wacha kuendesha gari kama ile Amira. Endesha gari kwa upesi na ile mwenendo inafaa. Na tugitigana na cigie ugima wa mwiri muingi watigane na igembe maugite aicia mahiu matiramareka kuona ati maratharikirwo mahinda kwa mahinda makiria muhaka-ini wa Meru na Isiolo, makiugite gukinyira riu andu atatu nio makuite ihinda-ini ria mieri 3. Yesterday, they buried one of their sons who had been killed by these cattle bandits, or the ones who are called, I don't know, wezi wa ng'ombe. Lakini ile ninauliza, hawa wezi wanatokanga wapi? Hakuna mtu anatuambia mahali wanatoka. Second one, they just buried that young man yesterday. The same evening, 2 more were killed. Surely these women are asking, do we live in a country called Kenya? Mahali tunaambiwa there is security. Kwani wanauliza what happened to their security? Them, they say they are in between. When their cows go down those signs of Isiolo, they are stolen. When they come the upper side of Tigania East, they say they are stolen at night, and this time in Prandos.
we have leaders. These leaders have apparently gone mum. They have gone silent. Hakuna yule anaongea. Mnasikianga wakiongea siku hizi. Sasa tunauliza kwani wameenda kulala na wale waizi? When we say the truth, please let nobody say that's politics. It's not politics. It's not fun. To go and meet women you are expecting to meet you singing because you are bringing sins or you are bringing bell, and instead you find them crying. Surely, where do the cows go? Ng'ombe zinaenda wapi? Ng'ombe zikiibiwa zinaenda wapi? Sasa kuna wengine watakuja sasa wakati wa siasa tunapiga kura sijui nini mchipi gani? Mupi ya kuletea zizi shinda for 5 years. That is not what we want. We want now to scrutinize every leader akiwa akona ka history ya kuibia mtu hata kuku. Huyo mtu mziweke kwa kiti. Afadhali ng'ombe iidhiwe kuliko mtoto auawe. Na nimekasirika sana kwa hiyo sababu njuu siyui viongozi wetu wanatulinda aje. Njuu tunapiga kura kila wakati lakini hatuoni msaada wa hizo kura zetu. Nitasagua kiongozi yule ambaye naona atatupeleka na njia ile nzuri ambayo inaofaa. Njuu kama tutakusagua leo lakini kesho ni kulia kilio tele. Leo ndio maana tunasema ni asanti kwa Ntegu kuja pamoja nasi, akashiriki pamoja nasi, akasikia kilio chetu, na ndio maana tunashukuru na tunasema Mungu ambariki. Na nyinyi wenye mko kwa kiti, mkikaa huko 2027 mtatupata. Mazishi ya jana ilikuwa na MCS wawili peke yake. Where was the MP Tigania East? Where was the MP Tigania West? Mbona saa hii hamna uchungu ya mwananchi? Mbona watoto wanakufa? Imagine mkiwa kwa mazishi wengine wawili mnasikia wamekufa. It leaves us wondering ni kama nyinyi mahali mlikuwa mnapanga wengine wafanye nini? Wauawe. Na tugakihoka ati ugitiri ni ugukorwo kigacirithio makiria mwena ucio na thirikari ni heanete mbegu cia kahua kuri arimi a county ya ithenyaini iria kwarahura urimi uyu ucokete thi na kuragitwira imemeno uyu ni makorirwo magitiganiria urimi ucio na ino no njire imwe ya gutigira ati ni ma ucokerera. Watu wengi hapa tulipewa mashamba 1974 wakati ilipeanwa kama SFT 2.5 acres. Na iko wakora wamekuja wakitafuta mashamba ile watu hawajalipia. Serikali ilishafanya ka settlement. Ile interest yote ile ilikuwa juu ishatolewa. Hakuna interest, hiyo interest imetolewa. Kwa hivyo kama ulikuwa hujalipa, enda lipa ile pesa ilitakikana, ile nafikiri ilikuwa initial wakati umepewa kama SFT yote. Na kama kuna mtu yeyote anajaribu kunyang'anywa shamba, DCC yuko hapa na ACC yuko hapa, hiyo haikubaliki. Na tumeongea na rais na tumeongea pia na PS, na nyinyi mkue macho. Tunaelewana? Hakuna vile watu watafanya maendeleo na wanakaa hawajui siku gani yenye watafurushwa kutoka kwa shamba zao. Watu wengi wameshindwa hata kujenga nyumba ya kisasa kwa sababu hawana uhakika na shamba ambayo yako nayo. Na nilikuwa nimewaeleza mwanzo, wale matapeli nyinyi mudili na hao watu wa kwanza. Na ya pili, sisi pia tutadili nayo kutoka juu. Na tusha identify wale matapeli wa hizo mashamba. Sitaki kuwataja majina, lakini hivi karibuni watashikwa. Kwa sababu tumewajua wote ambao wamenyanyasa wamama wajane hapa, wamenyanyasa wazee wa kongwe, wamenyanyasa wajukuu waliwachwa kwa shamba na wazazi wao. Saa hii watu wanakuja kuwatoa ndani ya shamba zao. Na Gachũga Mũhera ndagĩthoma riboti ĩgĩbaine na ũheani wa mbegũ cia kahũa, no yo kiuma riboti ĩgĩbaine na ngucanio ya mĩgũnda ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kwanza, kuona moire mĩgũnda ĩyo mwaka wa 1974 gwa thaici twĩkirie nĩguo konge kũihũrĩra riboti ĩyo ĩgĩbainie na ũheani wa mbegũ cia kahũa. Wona twacokererie
ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Eni ni kigoco kimurutio nyitanagira na nie MC John wa Githomo and the band. Ririkana o muthenya wa Friday kwambia igere cia hwaini nginya thaa 5 cia utuku. Beo ya Ngai ndiumaga, beo ya Ngai ndiumaga, beo ya Ngai ndicindagwo-nĩyo, beo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Na ningĩ no tũrũmĩrĩre nenda-inĩ citũ Kiheo TV na yakwa kĩũmbe John wa Githomo Official. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikero ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi wa guteithĩrĩria kwĩgira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamaĩrĩrie gutucerera wabici citũ Rwesambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ndikuragira arigitani matiganite. Rimo wako bata thakame ni ukoragwo na indo ungituma uthie na iguru, kaingĩ tucietaga risk factor, utikoragwo na gitumi ati ungiuga ni kindu fulani ati gitumaga pressure uthie na iguru. Wina itumi cigana na nyingi na nituguciaririria, no ni kuri na thina uria ukaga ni mutumia kuremwo kana muthuri kuremwo gutuma mutumia age mwana. Tugaga na githongo, every pregnancy is a risk. Nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya mwanya. Nyũngũ ĩyo no ĩrekanie thigĩra ũcio no ume mbere ya mwana aciarĩtwo. Tũgathoma hamwe ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia mĩĩrĩ itũ. Nawe mwĩroreri tũgakũhe mweke wa kũũria ciũria ciaku. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ thiĩ na mbere na gũkũihũrĩra thirikari nĩ heanĩte mbegũ cia kahũa kũrĩ arĩmi a kaunti ya Meru ithenya-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũcokete thĩ, na kũragĩtuĩka arĩmi a mwena ũyũ makoretwo mateanĩire ũrĩmi ũcio, na ĩno no njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maũcokerera nĩgetha makorwo makĩona ona baita ona makĩria. Na tunashukuru sana kuwa hapa Mihiriga Meru ku launch the seedling distribution and the coffee revival program upande ya Meru ambao tunatarajia kusambaza kwa wakulima zaidi ya miche 1.5 kulingana na ile mahitaji yao. Na hawa wakulima tumekuwa tukiwafunza, tunafanya nao kazi na tumechukua vijana katika hizi wodi za hizi eneo la Meru na Tharaka Nithi ambao wanafunzwa pale Coffee Research Institute kuhusu mambo ya kahawa na utunzaji wa kahawa. Jambo kuu katika hii county, wakulima wengi hapa walikuwa wakulima wa kahawa. Ni vile uzalishaji wa kahawa umeenda chini. Na wengi wao
kawaida wanachukua hii miche kwenda ku renew mashamba yao ama kuimprove zile variety wako nazo, kubadilisha ile mzee waeke hii mpya. Kwa hivyo hakuna wengi wenye wanaenda ati kuingia kwenye misitu kuanzisha ukulima upya. Mbegu za kahawa siku hizi ni ghali, inauzwa 70-80 wayambai. Sasa serikali ikaona wakulima wale wanataka kupanda hasa vijana hataweza kupanda kahawa. Ndio hii program sasa imetolewa kwamba inaweza peana kahawa seedlings free. Malipo ya kahawa ndio sababu naona wanatasamu saa hii. Ukiona area hii ya Meru, kahawa sheri moja inalipwa hata zaidi ya shilingi 100, over 100 shillings per sheri. Tukapata pesa na kahawa ni $1. When me, I just want to tell the members, farmers, let us embrace on the coffee farming. Coffee as $1. Wakulima wenyewe ndio walisema hawana seedlings, kwa hivyo si serikali haijaleta tu seedlings hivyo, wakulima wenyewe walizihitaji ili waweze kuongeza the trees that wako nazo, na vile tumeongea na wao leo na tumekubaliana tutatembea na wao hii safari. Tunataka kuamini kuwa siku zijazo kahawa itaweza kuongezeka. Na mnaona vile county iko na a lot of peace across, so that is an attribute, you know, a prize for His Excellency and Governor Mutuma to think here, and we are telling everyone to come and support this government. We are working in close relationship with the national government to ensure these farmers are fertilizer. Na turishige kugashirithio urimi na watumia atigania ya irathiro guku ni kaunti ya Meru ni mathomete ciige urimi wa njuki na ningi ni makenereire ugi uria makundi ingi makiuga ati ni maradi na kunyita thirikari ya Kenya Kwanza baru ginyagia githurano giukite. Leo tumekuwa na more than 1000 women wenye tumefundisha mambo ya beekeeping, mambo ya kupanda miti, kilimo biashara na mambo mengi sana. Wamefundishwa opportunities zile ziko kwa serikali through MSEA, na pia tunaenda kuona vile tutawasaidia na equipment waweze kujifanyia kazi. Pia tumewaelimisha mambo ambayo serikali imefanya, serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kuna watu wengi wanazunguka wakisema president hajafanya kazi, na ile hali kazi imefanywa. Na tukiwa na hawa mama tumekubaliana ya kwamba sisi tutasupport president. Pia tumeongea mambo ya ku keep peace in our county of Meru, kwa sababu kuna watu wanaleta siasa ambayo ni ya vita. Pia tumekubaliana sisi hatutoki kwa chama chetu tawala cha UDA. Hiki chama tulikiunda sisi wenyewe, na tuwezi jenga nyumba mtu ikijaa mtu mwingine akuje atutoe kwa nyumba tumejenga atupeleke kujenga nyumba ingine. Sisi tumekata, ama niache wa mama? Si tumesema sisi ni UDA. Sisi ni watu wa UDA, tutasupport president wetu, tutamuombea na tutaendelea mpaka amalize yake 10 na Kindiki amalize yake ngapi? 4. Na sisi wakina mama tumeona watoto wetu, tunaambia watoto wetu waache siasa ya fitina, tunataka siasa ya amani. Na tuna support rais wetu Samoei Ruto, kwa sababu vile ametuongozea uongozi siku hizi hatuona kama mbeleni. Tunaona kina mama wanainuka, na hata ile inaitwa SHA. Tunaona hata SHA inasaidia wa mama, hata wale wako wagonjwa hospitalini. Mbeleni ile NSIF ilikuwa na shida, lakini sasa ukiwa enda hospitali ilikuwa na bill mingi unalipiwa. Na tunaona hii tapigia Samoei Ruto pamoja na Kindiki, kwa sababu Kindiki ni mtoto wetu
Na tumeona wakati tulianja uhuru hatutapata deputy president na tumepata kwa hii wakati President William Samoei Ruto. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo atĩ wanyitane na ithuĩ nginyagia haha ũguo tũrekĩrĩra gaturumo nĩgetha tũkĩhe kanya mũndũ gwĩtwo wa gĩthomo MC wa gĩthomo aikũrera tabarĩra ĩgĩmainie na kĩgocono kabetha tũkweheria nĩgetha ũkĩna nabathi njega ya ũkĩgoca watheru. Nĩ njĩtagwo Irimwa Wanjirũ mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gaku araika mwena Ngai marakũgitĩrwo tukwa ũmũthĩ ũroko matakana nĩ ngwendete onake Ngai aikwenda ona makĩria.